Geoffrey, stop. Stop, Geoffrey. Tulia, kuna kitu Aliko naongea hapa kaka juu Bata. akina Abidan. Tuliko hapa juu Ndio akina nakwambia amedanganywa. Sasa hizo za umetoka TikTok. Na wadanganyana huko nje. So zako akona sudo. So tabii. Geoffrey Foundation. Tunaendelea na Okay, wamekudanganya. Guys, msiweke akili kwa hiyo sosio ni mbaya. Guys, msiweke akili zenu, huyo sosio ni mbaya. Trust me. Huyo sosio ni mbaya. Sisi watu TikTok ndio tumemdanganya. Ongoje na wewe si don't you walk, ongoje nibadilishe kuongea. Ugalae. Papa ti usiweke akili yako, hiyo sasa ameongea TV tu kwa akili yake. Ni sisi watu wa TikTok tumemdanganya. Chocho mwachaneni huyo chocho, hayuko sawa. Ni watu wa TikTok wanampeleka hivi. Obidan akiingia huku. Pogotea mwambivu. Sasa anachanganyikiwa. Ni sisi. Wachaneni hizo pesa hizo sasa. Atafute kitu atafanyia sisi atuyuko huku tushamalizana na yeye. Ni watu wa TikTok wanamdanganya hivi. Wanamwambia manyumba. So tusingilie pale. Guys, hata wewe nani? Unaitwa acha papati. Papati, wachane hizo vitu mingi kuleta evidence. Ukitaka kukua hapa kwa hii TikTok, wachana kupeana kila kitu. Kaa tu hivyo. Simu yangu itinge napigwa mahali. Wacha kuwa tu hivyo. Pesa ni yake. Tulisha changa tukasema ni ya shosho ni yake. Tusianza kuingilia tu tunaenda kuwithdraw tuanza kupea my children some no. Huyo shosho anapelekwa na watu wa TikTok hivi. Anazunguswa hivi. Oh, as he explain anything. Tuna trust Baba T, but as he explain anything. Mara yeye ametoa makaratasi, anawe explainia. Iyo ndio sasa tena kutafuta kitu ingine. Next. Mimi nimeingia pale, walikataa kunichukua but nilinyamaza. Ukitaka hii TikTok usi, usi explain anything. Uliona vile radi walilitusi siku wa chip back. Tiulize, sahi wanachifikiria kwa akili yao nini? Wanatafuta kitu ingine wenye watanitafuta nayo. Papa ti time yako sahi, piga mboka. Papa ti piga mboka. Sahi hiyo ndio time umebakisha tu TikTok. Sahi use spread anything. Ingia usiku, anza kucheza magame kabla watu wachashuka. Period. Wewe wachane zile tulishampea. Stories of France zimefika wapi? Si hatujui kama mvua tena inacheza. Tulichanga. Sisi tulichanga huko pesa mingi na tuongee. Sasa mnataka kuuliza huyo shosho, mnataka kuua shosho wa wenyewe tena na presha. Yeye mbona huyo shosho mwenyewe alienda kuogelea na jamani na nini? Inaitwa ati. Hii dera ya Mombasa. Tena mnataka kumuua na presha yawa. Mwacheni hizo pesa. Tumechoka. Mwacheni kuita shosho ni kamkora. Haki, hii pesa ya TikTok. Mira kwambia, jaribu kujifanya mzuri kwa hii TikTok. Utapata rada. Unaona hii ani amemtoroka. Sasa hii shosho yako sijui yako amechukua moja kwa hiyo jumba. Hii TikTok na kwambia. Usilete family kwa TikTok. Utajiraumu. Sosa amejiraumu. Ila maneno walikuwa natengeneza. Musijifanya hakuna mtu mzuri kwa hiyo grupu yote. Mi utaniambia ati Baba T ni mzuri, Obidan ni mzuri, Peter ni mzuri. No. Guys, musidanganywe. Kila mtu hiyo kitu kabla waanze kuchangisa. Awako tuambia ukweli. Munakumbuka. Walituambia ukweli. Awangu tuambia ukweli. Sasa saida kimeumana. Ndiyo sasa wanakuja kutuletea. Vile mulikuwa ma evidence. Munaanza kutuletea. Sai wanaanza kutuletea vitu. Abu kutuambia. Awangu tuambia. Hii ntakataka gani inaanza kunipigia wakati wa maneno.
Geoffrey, can we focus? Mutu come kabisa. Ah, babe. Abu to end live yetu ya leo. Yeah, but you ambia watu wasitulete vitu. Atu, awaku tuambile wakati. Watu ambie hii nyumba. Si tuzi tuliambiwa nyumba. Nyumba si tuliambiwa ilikuwa areas. Tulikuwa tunaenda ku dance, tukunywe, tulewe. Eh, tuna dance hii ni kistori ya haraka haraka. Tulikuwa tunaongea like 5 minutes. Ukiniachilia mimi naongea haraka haraka. Aituhusu Geoffrey, just drop it like it's hot, sawa? Wote sio wazuri, acheni hiyo pesa ya koku. Anaitwa koku. Koko. So anaitwa aje kwa Kikuyu. Mwacheni hizo pesa. Ya, yeah, mwacheni hizo pesa guys. Unanishukishia moods. Chudi ako hapa. Chudi kumba ako hapa. Wow, thank you. So Geoffrey, unataka kuniambia instead ya ile issue tumianiko huko tunao watu 13,000 alafu wewe unaanza kuleta vitu zenye hata atu azituhusu. Thank you so much guys. Watareni koko kule hizo pesa anaitwa koko ama koko. Wewe. Focus. Kwani kiti? Nafaya kumba kwa hapa. Focus. What the fuck? Can you focus? So. Sasa yu so. Wakiba tu kuwa. Sa hile pesa zimeingia kwa banki diyo tunakuwa wazuri. Seriously. So, unatafuta attention ama unatafuta cloud pia wewe. Bisi tafuti cloud. Yusuri lazima ni wambio ukweli diyo ni relax. Sisi atuko huko tuko higingine. Tunafaa tushughulikie tumianiko watu niambiwa ati jamani. So sasa ya betuonyesha maneno. Hiyo mwachieni pesa. Seriously? Papa, wacha niongee once basi sino dakika moja tuendelee story. Sitaki uongee, unaongea ujinga zenye tu azituhusu. Si ati ni ujinga is serious matter to a certain people. Pia mimi when I'm on the other side it concerns me. Because Chura was my friend. So, acha ujinga. Tumekuja kwa platform ya. Tuwabia. Geoffrey. Unataka tukua. Aki TikTok. Hii TikTok mutakuja kutuwa. Wakati mpakufungwa mabanga muku tuwabia. Wakati evidence mbila tuleke makaratasi mingi. Aki TikTok. TikTok wewe. Wakati evidence. Hata jumulia wakati wewe ndio waraisi ni utaleta barua zote bili mekwambia komba kama nimefanya ni mimi hakuna makosa nimekosea kama nimekwambia unyamaze vitu hii pesa I think kuna kama sina eti ya muiti actually Geoffrey can you put it like hapa to pige sherehe tupatie watu hapa gift. Akina Drew Daniels, Lisa, why are you guys not talking? Celebrity. Thanks to you, Jafunga. What wrong with you? Why are we here? Were we here for the fight? You were talking about. Tuna goja Geoffrey amalize ku address. Amalize na tuonge. Eh. Goja anza kuonge ujinganya na ongea saizi. We are not into that. Si unamwambia laski. Judy Daniels. But you tatua hapo foto. Kwa levi yenu, ile ya mademsi, tulukuku ya madengezi. Alafu jukuja kujiletea shida. Mindu mbegeza hizi bebza ki. Apu muiti yako kwa guest. Lisa. Nani sasa tuangalele kitu gani? Lisa, tumejitu huko kwa levi yako and then tunajiletea shida. Tulukua tukuja tupate shida hapa. Napana. Wacha Geoffrey amalize. Geoffrey, you better calm down. We are out. You better drop us. Ni sawa, it's okay. Mwitia yuko kwa guest. Ah, yuko. Guys, hawa watu wengine wamekuja sijini ya kina nani. Tushamaliza story ya hiyo guys. Nile nilikuwa nakwambia wakati wa shida, wakati wa furaha hatukuwa hapo. Wakati wa shida mnatuletea hapa. Mpambane na sisi. Ya ndiyo nawaambia raka raka. Wakati wa shida Angela thank you. Atukuwa hapo wakati wa nini? Isha. Sasa tuongelee. Vile tunatombana leo usiku. Ama nikuje Berlin. Ah. Ya hata si watu watatoroka. Kwani mimi watatoroka? Kwani sisi
Angela, thank you. Guys, watu wako kwa guest mnanialipia account yangu inaanza kuhang. No, you're tapping, tapping. Ndio wewe hata ndegu wako hivyo kwa live. Ndegu talk. Ati pandisa soso. Soso ako kwa guest. Akiamu jacho kwa kwa hilo. Ati pandisa soso. Si soso kwa hiyo ako kwa na sudo. Ay, Jofri, ako wapi. Ni mshukie. Jofri. Tushukie soso. Ni mshukie. Hey, kuweni siria. Soso ako kwa guest, ama? Jafuri ungeputa kwa hiyo live ujisikizia ungecheka tu uanguke. Nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo walikata kunipandisha. Wakapandisha pita. Na ya jana. Bati ya jana nilikuwa nijalibu kupandishwa bati si kupanda. Ya jana soso akisema juu pesa iko wapi. Ajui pesa iko wapi na alikuwa kwa lava kwa sama. Na anajua kwa withdraw kwa bank. So sama. Na kupenda baba Talisha. We love and we got you. Wah. Hii TikTok baba Talisha. Acha vitu zingine wacha tuchekange za zingine. Mtu soso wako kwa nini anataka? Ati soso wako kwa guest anataka match. Wacha babati. Wewe uliona akisema hakuona nini za roso hizo lions, hizo pesa za roso na nani kutala kusema asante. Anaruka babati hiyo design. Babati yake, babati za design. Babati abu anguja hapa nimtumie pesa apeleke Talisha. By the way, it's being long. Ona hapo chini. Ati soso na tap tap. Soso akomboka, akomboka. Babati, mutakuja kufanya tukamatwe. Koka kuna pati de tarehe 12 bei yake wewe. Alafu soso unaona wa ati. Soso alisema ati alilazimishwa kuenda Mombasa. Ah! Ati alilazimishwa kuswim. Ama anasema ati alilazimishwa kuswim. Alisema hivyo. Kwani ugusikia? Eh, alisema hivyo jana. I'm going to go to the house. Yeah. Well, I